nani kambe inaweza kuita na be boom nani kaya nani kambe nzima kila mimi kama mama mimi uga ndo la bala ku nzidi singi kusika mila ku mkono baba Let's go. Yeah. Tu mabio yanga la bikole. Luna kurwa kabaga dat kakale. Chikola. Oje tu kakole. Tu mabio yanga la miona bikole. Luna kurwa kabaga. Tu mabio yanga la mbembio na bikole. Akabaga kafe tu kakole. Right. Yeah, shoot. Nice. I love you, Nambi Kole. Runakuru Kabaga to Kakole. Twetale. Batuwala Nenga to Yagala Babidi Fake. Kawetuti. Yama. Mama Z.